kama kawaida yetu, chumba cha sindano. Chumba cha sindano. Unataka kuona toka umekamuka mbona sasa ya Itani sifu jina langu, itani sifu jina langu, itani sifu jina langu, itani sifu jina langu. Nani kweli? Ah, Tipo Brown hapa na channel yetu ya Woody TV. Tafuta changamoto. Changamoto tena? Changamoto. Yaani wewe unataka kutafuta mazuri, unatafuta changamoto. Sisi tunatafuta changamoto kwa sababu gani? Unajua ni kwa nini? Kwa sababu sisi tunataka watu wafahamu nini mnapata changamoto gani. Watu wafahamu. Wengi wachache. Wengi sana kwa sababu ni wengi wanaoitazama Woody TV na wengi wanaoshauku sana. Nipo tayari. Mimi kwanza tunataka taratibu. Yeah. Woody TV ni nini? Woody TV. Nielewa yani. Ni TV. Eti bro, wewe mzamburi. Unaelewa maana Woody TV? Wewe hapa tu yaze. Hawezi kuelewa lakini machache mimi na. Woody TV ni nini? Wanapatikana wapi? Wanafanya kazi gani? Eh, wana umri gani? Ni wangapi? Kuna wake wazuri na wanawake wazuri au ni machali tu wamejikizi? Okay. Haina shida, asante sana kwa maswali yako ni mapenda. Woody TV ni television. Television. Hapa hapa Nyakanazi. Television. Ambayo inachukua taarifa mbalimbali. Kituo cha matangazo cha mbashara. Live yani. Live. Kwa hiyo hapa hapo unapoongea hiyo kwa online. Online. Kumbe hapa tuko tunachukuliwa kioni na nani? Au ki television chini. Okay. Sasa brother, leo tumetembelea hapa. Tunataka kujua na watu wote wa Kigamboni. Nini changamoto tunazopata kwa wasanii kutoka huko mikoani? Unapata changamoto gani kwenye kufanya kazi yako ya producer hapa? Mimi sipati changamoto. Kazi nafanya isipokuwa napata maji mengi. Changamoto yani watu hapo wako tunafanya nao kazi. Mbali na karibu tumia mawasiliano yetu ya simu za mkononi, simu za online. Hola bani. Hey. Naona bani. Kwa hiyo tunatumia mawasiliano ya simu za WhatsApp, message, YouTube, Instagram kama huyo Facebook. Okay. Kama yule pale. Kwa hiyo tunaongea na watu mbali na karibu, tunafanya kazi. Ya, asante sana. Pili, ningependa kujua, je, unapata faida kama watu wanayopata faida, ili watu wa Dar es Salaam nini kuna producer nini akiingia pale. Kuna kazi sio na faida, maana yake tusingepata faida au sisi yetu singekuwa. Ya. Kwanza rapiezi ni jina kubwa sana. Unaonaje? RPS amazing, RPS production ni jina kubwa, yani ni kazi ni official ambayo inafanya kazi nyingi. Ina stationery hapo, ina photo studio hapo, ina production ya audio, ina product video, ina production za online. Kwa hiyo inafanya kazi na watu, na mimi tungekuwa tunapata sasa singefika hapa tulipo. Hiti vidogo vidogo wa vinakuwepo makubwa madogo madogo sana, lakini hatukatishi tamaa, inaendelea na kazi. Divi.